Good morning, members of press. I am Jackson Teti, a peace advocate from Manyata, Africa. We are here to issue a statement calling for peace and security in Likoni. Here's what the statement says. Manyata, Africa is concerned by emerging reports of heckling, intimidation, and physical confrontation involving elected leaders during public gatherings in Likoni, and calls upon political leaders, their supporters, residents, security agencies, and other stakeholders to exercise restraint and take deliberate steps to prevent further escalation. Of particular concern are recent incidents involving Honorable Juma Kambi Mwalimu, MCA for Shika Adabu Ward, and Honorable Hamisi Salim Baya, MCA for Timbwani Ward, who have reportedly faced hostile reception and persistent heckling during public engagements, including chants associated with the call for elected leaders to serve only one term. While citizens have unquestionable rights to express dissatisfaction with their elected representatives, including through criticism, peaceful protest, political messaging, and the ballot, such expression must remain within the bounds of peaceful democratic participation. Any progression from verbal criticism to physical confrontation, intimidation, threats, or interference with an individual personal safety is unacceptable. Manyata Africa recognizes that elected leaders must stay open and criticism and public scrutiny. Citizens have the right to ask difficult questions, challenge the political performance, express disappointment, and demand accountability. Political leaders cannot expect public support at all times, particularly where citizens feel that their expectations have not been met. However, the right to political expression does not extend to physical intimidation or violence. Report that crowds have moved into the personal space of elected representatives, physically interfered with them or their belongings, or otherwise sought to intimidate them, and therefore concerning. Such conduct should not be normalized as political theater. Communities must recognize the difference between strong political expression and conduct that threatens another person's safety and dignity. Manyata Africa is concerned that these incidents could represent an emerging pattern as political mobilization and competition intensify ahead of the 2027 general elections. Experience from the parts of the country demonstrate that the political intentions can escalate rapidly when intimidation, inflammatory rhetoric, and physical confrontation become normalized. The recent disturbance witnessed in Homa Bay County provide an important reminder of the consequence of allowing political tensions to escalate unchecked. The incidents results in violence, disruption of public activities, injuries, and concerns regarding the protection of citizens and journalists. We do not equate the current situation in Likoni with the event witnessed in Homa Bay. Rather, we regard the experience as warning that early invitation matters. Prevention must begin when early signs of intolerance and confrontation emerge, not after violence has occurred. Manyata Africa calls upon elected leaders, political parties, aspirants, and political actors to exercise responsible leadership. Political competition should be based on ideas, policies, development records, public accountability, and competing visions for the future, rather than confrontation or mobilization of hostile crowds. We urge political leaders to avoid inflammatory or provocative language, discourage supporters from confronting political opponents, respect the rights of citizens to express dissatisfaction, avoid exploiting community grievances for political mobilization, publicly reject intimidation or violence, including when directed or political opponents, and use dialogue and establish democratic mechanisms to address political disagreement.
Political leaders must recognize that the conduct they tolerate among their supporters can contribute significantly to the political environment within their communities. Manyata Africa urges residents and political supporters to exercise their democratic rights responsibly. Citizens are free to support or reject any political leaders. They are free to demand that an elected representative serves only one term. They are free to boo or express dissatisfaction peacefully. But political disagreement must never become justification for results, threats, physical intimidation, destruction of property, or deliberate humiliation of individuals. We particularly caution young people against being mobilized and instruments of political confrontation. The political interests of individual leaders should never come at the expense of the safety, dignity, and future of young people and communities. Manyata Africa is equally concerned about the apparent gaps in preventive security crowd management surrounding some of the incidents. The responsibility of maintaining public safety during public gatherings does not rest solely with the event's organizers or political actors. The National Police, SAV, and relevant securities agencies have responsibly to assess risks and anticipate political flashpoints and provide appropriate security arrangement for gatherings where tensions may be anticipated. We therefore call greater attention to prevent security and risk assessment, appropriate deployment and positioning of security personnel, early identification of escalation tensions, professional crowd management measures, prompt or prompt and proportionate intervention where conduct becomes physically threatening, equal protection of political leaders and members of the public, and proper documentation and investigation of incidents involving alleged assault, threats, or other offenses. At the same time, security agencies must respect the constitutional rights of citizens to peacefully assembly, expression, and political participation. Effective, effective policing should therefore neither suppress legitimate criticism nor permit physical intimidation to escalate unchecked. The presence of police officers at events should translate into effective protection and prevention, not merely observation after incident has occurred. Given this emerging concern, Manyata Africa will strengthen its community-based peace early warnings monitoring in Likoni and other areas where similar trends may emerge. Our monitors will document and follow emerging incidents of political intimidation, confrontation, and violence, engage relevant stakeholders, and support early intervention and peaceful resolution. Where credible incidents involving possible criminal conduct are reported, Manyata Africa will seek to follow up the relevant institutions and advocate for appropriate investigation and accountability in accordance with the law. Our monitoring will remain non-partisan, and evidence-based. Manyata Africa will not take sides any political party, candidate, or political faction. Our interest in protecting peaceful democratic participation, human dignities, community safety, and accountability. We call upon all stakeholders in Likoni to recognize that preservation of peace is shared responsibly by to take political leaders, exercise restraints and leaders responsibly. To political supporters, reject intimidation and violence regardless of who is targeted. To residents, exercise your democratic rights peacefully and responsibly. To police, strengthen preservation security, respond impartially, and protect everyone equally. To community and religious leaders,
speak out early against political intolerance, to civil society and human rights actors, continue documenting emerging risk and promoting accountability. And to young people, do not allow yourselves to become instruments of political confrontation. The 2027 general election are still ahead. There is therefore an opportunity for Likoni and Mombasa to demonstrate that political competition is peacefully coexistence to exist together. Citizens should not be able to reject leaders without attacking them. Leaders should be able to face criticism without being physically intimidated. Political supporters should be able to disagree without turning against one another. The public space should remain safe for everyone regardless of political affiliation. Manyata Africa therefore urges all stakeholders to stress recent incidents involving Honorable Juma Kambi Mwalimu and Honorable Hamisi Salim Baya as an opportunity for early invitation. Rather than awaiting for the serious incidents to occur, we must address the warning signs while there is still time to prevent escalations. Criticism is democratic right. Intimidation and violence are not. Issued by Manyata Africa. Asante sana wanahabari wa lugha ya Kiswahili. Kama mlivyoomba, uh, tuko hapa rasmi kupeana taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na changamoto kuu ndani ya gatuzi ya Likoni, hususan inaashiria masuala ya amani na usalama. Kumekuwa na utovu wa nidhamu kiasi cha haja mpaka ametuletea sisi kama shirika la Manyata Afrika kuhakikisha kwamba tunazungumza. Tusipozungumza kwa wakati huu, basi huenda tutakuwa tunajenga kidonda ambacho kitatusumbua tunapoelekea katika mwaka 2027 wakati wa uchaguzi. Kama mwenzangu alivyosoma, ni kwamba taarifa hii tunastajabishwa, tunahuzunika, tumekerwa sana na vitendo vya hivi punde katika gatuzi ndogo ya Likoni zinazoelekezwa katika viongozi waliopigiwa kura, viongozi waliochaguliwa na wananchi wa Likoni kwenda kuwawakilisha. Tunaongelea kuhusu swala zima la kiongozi Mheshimiwa Juma Kambi Mwalimu ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Shikadabu katika bunge la Mombasa. Pia vile vile mwenzake mwakilishi wa pale Timbwani bwana Honorable Hamisi Salim Mbaya. Bila shaka viongozi hao wamepatwa na changamoto ambao lazima tuiongelee. Changamoto yenyewe ni kwamba katika shughuli mbili tofauti ambayo moja ilifanyika Shikadabu na nyingine ndani ya Timbwani, viongozi hawa walijipata katika hali ya sitofahamu pale ambapo wafuasi wa kambi tofauti walipokuwa wanawapigia kelele, kuwasoma, kuwabeza. Ilifika mpaka wakati wa kuweza kuwafikia karibu na mili yao, na mheshimiwa huyu Juma Kambi aliweza kuvuliwa kofia yake, na pia ilikuwa karibu watu waweze kumvaa katika mwili wake, ambalo ni jambo ambalo si la kupendeza. Alipaswa, kwa sababu viongozi waliopigiwa kura, viongozi katika viti, ni muhimu na wajibu wapate kuheshimiwa. Najua kwamba kila Mkenya ana haki kwa mujibu wa katiba sura ya kwanza kwamba ana haki ya kujihusisha katika masuala ya siasa, kujihusisha katika masuala ya kuchagua viongozi wanaowafaa, lakini cha msingi ni kwamba yafaa ifanyike katika njia ya amani, uwiano na mapenzi, kwamba pale haki yako ilipofikia basi haki ya mtu mwingine inaanzia. Ikiwa kiongozi wewe umemwona kwamba hafai, bila shaka amekaa kwa miaka minne toka umpigie kura, sasa hivi anaelekea mwaka wa 5 kukamilika katika uchaguzi, umeona kwamba kiongozi huyu hakufai, basi ni haki yako kuhakikisha kwamba unachukua kura kwanza. Pili, unahakikisha kwamba unafanya siasa kwa njia ya amani, kupigia upatu kiongozi yule unayemtaka wewe, ili haweze kuja kuchukua nafasi ya tamu ya uongozi. Na ikiwa kina kiongozi amekupendeza kwa miaka 4 iliyopita, huu ni wa 5, unaona kwamba anapaswa kurudi, basi siasa yako ifanye iwe siasa ya amani. Siasa ya vurugu, siasa ya kupinga, kutumia nguvu, watakutumia vurugu, utakuleta uhasama, ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali.
na alikubaliki kisheria, na sisi kama washirika wa amani na uwiano, sisi kama washirika wa haki za kibinadamu ni lazima tuseme pale panapokwenda shombo. Watu wakikosea ni lazima tuzungumze. Kwa hivyo shughuli hizi zimefanyika, tunaona kwamba wananchi wamehusika pakubwa kuleta rabsha, wananchi wamehusika pakubwa kuleta hali ya sitofahamu. Lakini vile vile kuna viongozi wa kisiasa ambayo bila shaka wako nyuma ya kufadhili masuala kama haya. Wanajipanga kabla mikutano, wakisha kwamba wafuasi wao wakifika pale ni wende kuzomwa. Ole wako wewe unayepewa shilingi 200, ole wako wewe unaopewa hela, ole wako wewe unaotumika kwenda kusoma na pia kufikia mahali kwamba wanataka kutumia nguvu kupitia sheria kutaka kwenda kuvamia kiongozi, basi ujue kwamba ni hatari. Na ni ukweli ya kwamba kuna video zimepita kwenye mitandao, kuna video tumeziona, na kuna video ambayo huenda zikatumika kuweka katika hali ya matata. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wananchi, tafadhali jaribu kuwa na nidhamu. Tafadhali usikubali kutumiwa na mwanasiasa kwenda kupiga kelele na kuvuruga mtu, kutumia nguvu kumfikia katika mwili wake. Kila mtu ana haki ya kuwa na privacy. Usidanganywe kwenda kuleta vurugu, uhasama, kwa sababu watu wanaangalia. Vile vile tumestajabishwa kwa sababu masuala haya yakitokea katika sehemu hizi, ni bila shaka ni jukumu la vyombo vya usalama ikiwemo askari polisi kuhakikisha kwamba wanaweka nidhamu katika sehemu hizi. Tumetamausha kuona kwamba masuala haya yamefanyika katika shughuli ya kwanza, ya pili imefanyika tena. Tuna hofu ya kwamba ikiwa tutazungumza, ikiwa swala litachukuliwa hatua, basi huenda ikawa ndio mtindo utaendelea kwenda mbele. Na kwetu sisi tumeona mifano katika sehemu ya Homa Bay juzi. Tunaomba wale waliopoteza maisha, wale walioumia wapate kupona kwa haraka, lakini ni swala ambalo sisi linatupatia kitu kinaitwa early warning. Tunaona kwamba matukio yale, ikiwa tutazungumza, tutasoma kidete hapa Mombasa, hapa Likoni, kuzungumza na kukemea masuala haya, basi huenda yaliyofanyika kule Homa Bay yakaregelewa hapa. Sisi hapa tulipokaa ni kwamba hatulinganishi masuala yanayoendelea hapa Likoni na yale ya Homa Bay, lakini lazima tuzungumze ili kuweza kuzuia. Kuzuia ni rahisi, ni nadhifu kuliko kupambana na. Usisubiri kufikia katika kiwango kile cha kutumia wahuni kiasi kile kuweza kutaka kuharibu mali, kupoteza maisha ya watu. Ni lazima kama washikadau tuzungumze, na naomba afisi ya DCC Likoni akiwa mwenyekiti wa masuala amani na uwiano, ikiwezekana aweze kuitisha kikao cha viongozi, kikao cha washikadau, watu walike tuweze kuzungumza na viongozi wetu, waweze kuwa ni watu watakao shika doria katika kulenga amani na kufanya kampeni ambazo ni kampeni za amani bila kuleta vurugu. Vile vile viongozi mnajijua, mnajielewa. Ikiwa wewe ni kiongozi mwanasiasa na unajua kweli ulifanya kazi ya wananchi, ulifanyia wananchi kazi, na unaona kwamba wewe kazi yako imeonekana, hauna haja kutumia kifua kwenda propaganda. Track record yako inaonekana. Na ikiwa wewe ni kiongozi unajua haukufanya kazi, basi vile vile ole wako, kwa sababu wananchi wanajua, wanaangalia. Usitumie propaganda, usitumie nguvu, kwa sababu sisi kama shirika la serikali tunataka kuwekeza katika masuala ya kufuatilia na kutathmini. Tunawaangalia, tutamulika kuhakikisha kwamba hamutaharibu amani katika gatuzi hii ndogo ya Likoni. Tutahakikisha kwamba kama shirika tunawekeza watu wa kufuatilia katika mikutano iliyoko huko, kushikana na washikadau wengine wakiwamo taasisi ya NCIC, kuhakikisha kwamba tuna document, tunaorodhesha kila aina ya vituko vinavyofanyika katika mitaa, kuhakikisha kwamba kampeni zitafanyika kwa amani. Masuala ya maendeleo yataonekana yakiwa endeleo, na si endeleo tu, bali maendeleo endelevu. Vile vile katika swala zima hili kama nilivyotangulia kusema, tumeendelea kuomba kwamba ni sharti na ni haki ya wananchi kulindwa, wakiwemo viongozi waliopigiwa kura, wakiwemo viongozi walio katika viti hususan, wana haki ya kulindwa, kuhakikisha kwamba wanatembea wakiwa uhuru, wafuasi wao wanatembea wakiwa uhuru, kila mtu atembea akiwa uhuru, kwa sababu hii Kenya ni yetu sote, Likoni ni yetu sote. Kwa hivyo hapapaswi mtu kubaguliwa kwa sababu yeye hakufanya kazi. Hapaswi mtu kubaguliwa kwa sababu yeye anapaswa kuwa mtu wa kwenda one term, slogan zinatumia. Hapaswi mtu kubaguliwa kwa sababu yeye ni two term. Hapaswi mtu kubaguliwa kwa sababu yeye ni three term. Kila mtu ana haki. Tufanye sera, tuuze sera, tuweze kufanya campaign ambazo ni za amani na uwiano. Vile vile
Tukimalizia katika taarifa hii ni kwamba kila kiongozi ana jukumu katika nafasi yake kuhakikisha kwamba anakuwa katika mrengo wa kujenga amani, ikiwemo mwanasiasa ana haki ya kufanya kampeni kwa njia za amani, ana haki ya kutembea kila kona, ana haki kuhakikisha kwamba anafanya kazi na vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba kampeni zake, mikutano yake itakuwa ni mikutano ya amani. Vile vile kwa yule mgombea bado hajapigiwa kura, ana haki vile vile ya kuingia katika jamii, kwenda kuitisha, kufanya kampeni, kuweza kuuza sera zake, kutafuta watu wa kumfuata. Wafuasi ni jukumu lako, lakini cha msingi lazima tuweke amani, tujenge amani, tuzuie balaa katika jamii yetu. Kwa hivyo tunaomba hivi visa viwili vyofanyikia hawa viongozi wawili, akiwemo mheshimiwa Hamisi Mbaya wa Timbwani na pia vile vile mheshimiwa Juma Kambi Mwalimu wa Shikadabu, visite, vikome, visifanyike tena. Wafuasi, hata kama ni kusoma, soma ukiwa kwenye kiti chako, soma usome uruke juu juu, lakini usimsongelee kiongozi, usimsongelee kumfikia, kumshikia, kumnyang'anya kipaza sauti, kumvua kofia, kumshika mwili wake, kumvuruta. Tunaangalia, vyombo vya habari vinaangalia, vyombo vya usalama vinaangalia, usijipate katika mkono mbaya wa kisheria. Na nakwambia tena, narejelea tena, nimeongea hapo awali kwamba wewe unaitumika na wanasiasa kufanya masuala haya. Ikifika miguu 12 unapatikana na hatia, ujue utabeba msalama peke yako. Hakuna mwanasiasa hapo atakaa na wewe, hakubali kukusaidia kwa kuwa wewe umekosa, umefanya utovu wa nidhamu, kwa sababu msajili wa vyama pamoja na IEBC wanaangalia kwa karibu, na sisi tutakuwa tunaandika report, tuna document kiongozi yoyote ambaye ataonekana anatumia vurugu mashinani, anashawishi vijana vibaya, basi tutahakikisha kwamba tunafanya advocacy, tutafanya msukumo, tutaweka msukumo kuhakikisha kwamba hatapatikana katika orodha ya wagombania katika gatuzi dogo ya Likoni. Jukumu letu tuko nalo sote, kila mtu afanye shughuli yake, watu waheshimiane katika jamii ya Likoni, tuweze kuwa na amani na uwiano. Vitendo hivi vikome, vitendo hivi vikome. Ni hayo tu kwa siku ya leo katika taarifa yetu. Asanteni sana. Iwapo kuna swali pengine tutaweza kulikubali na kulijibu. Naam.